Nataka kuwa rais. Nafaa kuita wakina nani? Ita Uhuru, ita Ruto, ita Wetangula, ita Kalonzo. Kiongozi, nataka kuwania urais. Nani amekuzuia? Twende wapi sasa? Twende nomination, wananchi wataamua. Twende, iko nini? Tuwagojea debe. So, uwezi kuniunga mkono? Shauri yenu, mimi niko nyumbani. Iko nini? Hata usiniunge mkono. Wacha ni mashtu ya hasla. Halo hasla. Nataka kuwania kiti cha rais. Si utaniunga mkono? No, hiyo hapana. Ni uongo ya mchana bwana. Ana ndoto, ndoto, ndoto. Ah, kwenda. Kifirani ya nini my friend? Mtu wangu. Njoo nikwambie. Niambie kunisikie. Nataka kuwa rais, nataka kuwa rais, rais. Makofi. Cheki, si utaniunga mkono? Hiyo ni sawa. Na kuna wengine wananiambia kitu kingine. Watu waongee mpaka wachoke, siku moja watalala. Sawa, asante mtu wangu, umenipea hope. Wacha ni mashtu ya tuoli, ya tuoli. Franco! Yes! Kwa ni ya rais, na huyu atakuwa deputy wangu. Aniwachie mimi! Aniwachie! Aa, wewe tutakupea minister. Yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana. Yeah. Na wewe kila saa ni shenzi tu. Haona akili ingine? Pole. Nasari na irisi. Ile irisi ya wasomali kwa shingo. Shanzi sana. Pole, mimi heshima wakubwa wangu. Naenda kurudi nyumbani sasa, nianzishe campaign pale. Kwa nini unaenda huko kwetu na upendo? Ni kwetu napendwa. Hata naenda sasa hii. Your plan hell. Kumbabu. Sijaribu kuja baadaye. Stop it.